Leo napenda tukatazame katuni, tukatazame picha za katuni zinacholwa vipi na zinatengenezwa vipi mpaka kukamilika kuwa katuni. Je, zinakuwa katuni tu au kuna ukatuni ndani yake? Katuni kama hii hapa hivi, ukitazama kwa kawaida utaona ni katuni ndio, lakini huwezi kuelewa imeanzia wapi mpaka kukamilika kuwa katuni hii. Em, twende ukatizame vizuri na kuangalia vizuri katuni zinacholwa vipi, zinatengenezwa vipi mpaka kukamilika kuwa katuni. Thank you.